Sasa kwenye video iliyopita nadhani tulikuwa tumeangalia namna ya kuinstall na kufanya configuration ya project yetu, lakini tukasahau kitu kimoja. Ngoja tuanzie hapo, nadhani itakuwa vizuri. Ngoja tuangalie baada ya kufanya installation ya website yetu ya Laravel community kupitia Laravel, tuone muonekano ambao iko nao kwa sasa. Kwa hiyo nitakwenda kwenye browser na kufanya Laravel community.test. Hii ndio ambavyo inaonekana website yetu kwa sasa. Na ngoja nijaribu kufanya kitu kidogo kwa sababu hatuhitaji haya tena. Nitakwenda kwenye editor na nitafungua resources, na nilikwambia hili faili litavutwa kuonyesha kitu kilichopo ndani yake. Nitaanza kurekebisha vitu vichache hapa kwa kuandika title ya pale kuwa Laravel community, ili uone kwamba kuna mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye hii page. Lakini vile vile nitaondoa nafikiri kila kitu kilichopo hapa kwa sababu tutatengeneza vitu vyetu kwenye project yetu ya Laravel community. Kwa nitaandika div, lakini nitasema pia karibu ili uone mambo ambavyo yanakuwa. Kwa nitakuja hapo na nita refresh na kweli website yetu imekuwa updated. Tunataka tuendelee sasa na kuinstall Jetstream kama nilivyosema kwenye video hii, na nitarudi kwenye terminal. Nitaonyesha kidogo na nijaribu kuzoom hii kazi yetu hapa kwenye terminal, na tutaendelea na kufanya installation ya Jetstream. Kwa hatua ya kwanza tutaanza kuandika composer then require, na hapa tutasema Laravel /Jetstream. Kwa Jetstream kama nilivyosema itatusaidia kufanya basic authentication kwa kuhakikisha kwamba tuna login, registration pamoja na forget password na vingine vingi. Ina functionality nyingi, lakini kwetu sisi hizo ndo tutazitumia, lakini vile vile ku manage APIs ambazo tutakuwa nazo hapo baadaye. Kwa hiyo installation imekamilika vizuri, nataka ni clear hii hapa, then hatua inayofuata ni kuinstall sasa hiyo Jetstream. Na Jetstream inakuja na vitu viwili. Kuna framework ambayo nafikiri tutaizungumza baadaye, lakini ina support live wire development, lakini vile vile ina support inertia. Kwa hiyo tutaangalia choice ipi ambayo tunataka tutumie hapa. Laravel wire ni kwamba hatutokuwa tunatumia JavaScript, and I love that kutumia JavaScript. Kwa hiyo option tulionayo ni kutumia inertia ambayo ina take advantage ya kutumia Vue.js, lakini kuna stack nyingi kama React na nyingine ambazo inazisupport, lakini we wanted to use inertia ambayo itatusaidia ya kubuild muscles za kwetu pia kwenye JavaScript. Lakini tungependa kutumia Livewire kama tungependa kustick kwenye PHP peke yake, which I don't recommend for now. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa ni kama nina configure sasa Jetstream kutumia inertia kwenye application yetu. Kwa nitasema PHP artisan, na hatua inayofuata nitaandika Jetstream kisha nitasema Jetstream install, then nitasema ni installie inertia. Kwa baada hapo nadhani Jetstream inafanya kazi yake kwa kutengeneza migration, lakini kuna vitu vingi behind the scenes zinaendelea. Kwa hiyo tulikuwa hatuna vitu kama, nafikiri hapa inertia imekuwa installed, lakini nadhani kwa kuna vitu kama Ziggy. Hii hapa ni Laravel Package ambayo inatumia routes za Vue na zile za Laravel na kufanya uweze kuzitumia hizo routes kama uko kwenye Laravel ukiwa kwenye Vue. Naamini pia na Vue pia itakuwa iko installed at this moment. Kwa hiyo hiyo hapo imekwisha kukamilika. Hatua inayofuata sasa hapa itabidi tufanye finalization tu hapa kwenye application yetu. Nitaandika npm install kuhakikisha all the JavaScript component pia zinakuwa installed vizuri kabisa. It might take some time, lakini ni hatua ya muhimu ambayo tunatakiwa kuifanya katika hatua hii. Okay, that's great. Kwa hiyo kama installation imekwisha kumalizika ya hizo npm packages, inakuwa iko vizuri sana. Kwa hiyo unaona kuna package nyingi ambazo zimekuwa added, karibu package 845. Kwa hiyo ngoja tumalizie sisi hapa kwenye hatua inayofuata. Baada hapo andika npm run kisha dev ili kuhakikisha kwamba hizo compilation sasa inafanyika
ya zile components ambazo zote zimeinstall kupitia Jetstream. Na wakati hili hapa linaendelea, nafikiri na lenyewe limekamilika kwa wakati mzuri tu. Hapa tunaweza tukamalizia tu kusema kuna vitu ambavyo vitakuwa vimeongezeka kwenye application yetu. Kwa hiyo nikienda hasa hapa kwenye hili folder la JS, utaona kuna faili jipya la Jetstream limewekwa pale, lakini kuna faili la layouts ambapo humu ndipo tutafanyia kazi sana baadaye, na wala usio na wasiwasi kuhusu hizi zote ambazo zimekwisha kuingia. Hizi tu ni baadhi ya components ambazo zinakuja na Laravel Jetstream. Sasa nikija hapa nataka tuone kitu ambacho kimefanyika. Nitafungua hili faili letu tena hapa kwenda kwenye project yetu. Nitajaribu kurefresh na unaona kuna table tulikuwa hatujaifanyia kazi. Basi turudi kwenye terminal. Nitajaribu clear, pia nitasema php @sun, nitasema migrate. Okay, naona nani imeshafanyika migration kwa sababu Jetstream imeleta pages zingine, table nyingine ambazo tunatakiwa tuzi incorporate kwenye project yetu. Kwa hiyo baada ya kurefresh, baada ya kurefresh naona kuna vitu vimeongezeka kule. Kwa hapa utaona kuna section ya login, ni vile vile naona section ya forget password, lakini ukirudi hapa pia kuna form kwa ajili ya registration. Kwa hiyo tutazungumza zaidi kuhusu haya yote hapo baadaye. Kwenye video inayofuata tutafanya installation ya Tailwind CSS, na hizi ni baadhi ya components ambazo tutazihitaji sana the way tunavyoendelea kwenye project yetu. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuonane kwenye video ijayo, tutafanya installation ya Tailwind CSS, na tukimaliza hapo tutakuwa tuko vizuri kabisa kuhusu configuration za hapa na pale, na development itaweza kuanza hivi karibuni.